الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين معاشر المسلمين الأفاضل اسمحوا لي اليوم أن ننتقل بحضراتكم إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم leo kidogo itabidi munisame twende kwa bwana mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم na na hakika msamaha wenu utapatikana kama safari yetu ya leo itakuwa inaelekea kwa Sayyiduna Muhammad. Kwa sababu mtume Muhammad sisi ni vipenzi vyake. Bwana mtume siku hizo alikuwa na huzuni kubwa. Akapita mmoja miongoni mwa masahaba akamuuliza ya Rasulullah limadha naraka hazina ya Rasulullah mbona una huzuni kubwa leo bwana mtume akajibu akasema qalbi ishtaqa qalbi ila ahbabi hapa nilipo moyo wangu unawawaza na kuwafikiria vipenzi vyangu sahaba wakashtuka kumbe sisi kila siku tuko na mtume kumbe sio vipenzi vyake kuna vipenzi vyake ambao anawafikiria na kushughulishwa na moyo wake ya Rasulullah awalasna ahbabak hivi sisi sio vipenzi vyako ya Rasulullah mtume akasema antum ashabi nyinyi ni sahaba zangu nyie ni wenzangu wa ahbabi lakini vipenzi vyangu man yatuna min ba'di ni wale watakaokuja baada yangu mimi yu'minuna bi walam yarawni watakaokuja kuniamini kwamba mimi ni mtume kweli hali hawakuniona hao wanaingia katika alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah haulai ahbabi hao ndio vipenzi vyangu watakuja kuamini kwamba mtume yuko na ni mtume wa haki lakini hawakuniona nyie mnaniona sasa hivi kwa hiyo hapo ndio vipenzi vyangu katika hadithi anaipokea Imam Ahmad anasema bwana mtume kawahi kusema tuba liman raani wa amana bi tuba ni ngazi ya juu sana peponi. Au mufassirina wengine wakasema tuba ni shajaratun fil janna, ni mti mzuri peponi. Kwa hiyo atapata ngazi mtu peponi liman raani, yule ambaye kaniona mimi wa amana bi kisha kaniamini. Kisha mtume akahesabu tena akasema thumma tuba thumma tuba thumma turuna Imam Ahmad anasema mpaka itafika mara saba liman raahi liman amana bi wa lam yarani kisha mpaka ngazi hiyo mara saba yule atakayeniamini hakuniona. Leo tunakwenda kwa muallimu na taalamu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam
Nazungukaa mbele ya mtume tunakaa majlisa almuaddab amama almuaddib, kikao cha mtu mwenye kufunzwa adabu na bwana mtume. Angalia mtume siku moja anatembea na sahaba zake katika kusafa huko Boini, wakapata mnyama kwa ajili ya kuchinja, wakamchinja. Na kabla ya kuchinja mmoja akataka fadhila zile azipate yeye azitoke damu wenzi wake, akasema alaiya dhabhuha, mimi ni juu yangu chinjo lake, namchinja mimi. Sahaba walikuwa na mazoea, hawataki kumpataa mtume. Alaiya dhabhuha, ni juu yangu mimi kumchinja huyo. Wengine akasema wa alaiya sarquha, na mimi ni juu yangu kumtoa ngozi kumchuna. Wengine akasema wa alaiya tabhuha, na mimi ni juu yangu kumpika. Wakakuta kwamba hakuna kazi waliyoibakisha kwa mnyama yule ambayo mtume atachukua. Kazi yake nisubiri kilichoiva kana basi. Bwana mtume akawaambia wa alaiya jabru lhaa, na miguu yangu mimi kukusanya kuni, nitapigana nini? Wakaona kama kazi kubwa, kumbe wawili yake amechukua mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kazi kuchukua kuni kwa ajili ya kupigwa kidogo kile kwa ajili ya maisha yao. Sisi tunaelekea kwa mtu kama huyu kwenye kawa mnapapa na hospitaliti sayyiduna rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Furqan, وَيَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يَا وَيْلَتَا لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ إِذْ جَاءَنِي وكان الشيطان للإنسان خذولا. سورة القرآن مجزمه أن تلك بوليشة مهم وكشك ما نمسيه على يسيه ويمتوب صلى الله عليه وسلم. ويوم يرد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Anasema siku hiyo ataona vidole anaidhuruma nafsi yake kwa kutokumfuata mtume, aseme laitani ningechukua njia aliyokuwa akaichukua Muhammad bin Abdullah. Ya wayeta, ole wangu mimi, laitani lam attakhi fulana khalila, bora nisingempata mtu fulani ni rafiki yangu. Laqad adallani, mtu huyo nipoteza, nikamfanya yeye ni badala ya Muhammad, kumbe kalipoteza mtu huyo. Laqad adallani ani dhikri ba'da idjaani, kaniweka mbali na dhikri ya Mwenyezi Mungu baada ya kwamba dhikri imeletwa na mletaji wake ni Muhammad bin Abdullah. Wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula, na amekuwa shaitani kwa binadamu ni mwenye kumdhalilisha kwa aina zote, kwa kuwa kamwekea pazia kwamba usimfuate Muhammad na yeye kakubali. Maskini kumbe anaingia katika fasara. Siku hiyo analia, anasema ya laitani lam attakhidh, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, bora nisingemfanya rafiki mtu fulani kwa kuwa nilimsikiza yeye nikakosa kumsikiliza bwana mtume Muhammad. Kumbe heri zote zilikuwa zinapatikana katika kumsikiliza mtume. Anasema nini? Wa yawma ya'uddu adh-dhalim, ni siku gani hiyo Waislamu? Ni siku ambayo atauma vidole dhalim. Binadamu haumi vidole isipokuwa kwa sababu ya hasara ya jambo, ni ishara kwamba kitu alichokuwa amekitarajia hakukipata, na ni ishara ya kwamba hasara imempata katika maisha yake au katika jambo lake, ndipo anapouma kidole chake. Sasa siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema yauma yaudu dhalim, ayu yaumin hadha,
ni siku gani hiyo atakiuma kidole bali yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi لكل امرئ منهم يومئذ شان يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أي يوم هذا؟ نسك جاني أتكوم بدول ظالم؟ يوم يفر المرء من أخيه نسك منت أتكوم كمبيا نقوية وأمه وأبيه نمام ياك نبابا ياك وصاحبته وبنيه نمكواك نوتتواك لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه كلا mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lake linalomshughulisha yeye mwenyewe bila kumshirikisha mtu mwingine. Yauma ya'udhu adh-dhalim, hiyo ni siku ya kuuma kidole mtu. Ayo yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. مسكوا يعني يوم يقوم الروح والملائكة صفا. مسكوا أمبايا أتسمام جبريل نملائكة وينجيني ومبيجي صفك وأجلي أحكمه. مسكوا لا يتكلمون. Hakuna ruhusa ya kuzungumza, uzungumzi ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Yauma naqulu lizzalimi la tatakallam wa naqulu lilmazlumi taqaddam. Ni siku ya kuambiwa zalim usizungumze, na akaambiwa mazlum sasa toa habari za mazlum yako. La yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Na atakayepewa idhni ya kuzungumza hasemi porojo mbele ya Allah, la sawa ndilo atakalolizungumza. Yauma ya'uddu adh-dhalim, ni siku ambayo aliyejidhulumu nafsi yake kwa kutomfuata Mtume Muhammad atauma vidole. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo Waislamu? يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يوم لا ينفع مال, نسيكو أما يهي تفاع مالي ولا بنون ولا هو تفاع وتوتو إلا من أتى الله بقلب سليم. اسبكو يولي أتكيكو جنبيلي يا مونيزي مونغو ويحمل بين جنبيه قلبا سليما حقك جنمو يقول سلميك نمذابي. يوم يعض الظالم, نسك يكوم كدول وات. أي يوم هذا؟ نسك جانه يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. نسك تتايكون جنبينه كما انفانوا كراسة وكتابه. Siku itakapokunjwa mbingu ya ambayo tunaiona ina nguvu zake zote, lakini ikakunjwa kama unavyokunja ukurasa au kitabu, zile karatasi zake ukazikunja kunja, ndivyo siku hiyo mbingu zitakavyokunjwa. Yauma ya utu zalim, hiyo ni siku ya kuuma vidole zalim. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo Waislamu?
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه شكويو يوم تجد كل نفس ما عملت من خير مخضرا سيكو نفسي تبتكيلا إلي شكتين دا شخيري مخضرا كمي كربشوا كمي شاليتوا كمي أرودشوا وما عملت من سوء نكيلا إلي شكفاني كووبو كمي أرودشوا فالي فالي أنا أمبيوا ساسا أنغاليا أكتماني كمبا سينجي فكيشوا ما على ألبو فكيشوا akatamani kwamba mahala pale naye asifike. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo ndugu zangu wa Islam? Watara almujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatirani wa taghsha wujuhahum nar. Watara almujrimina yawma idhin, utawaona mujrimina siku hiyo, muqarranina muqayyadin, wamefungwa, fil asfad, katika vyuma, sarabiluhum, nguo zao walizozivaa, min qatiranin, zina alama ya madda shadida al-ishtial, nguo zilizokuwa zimepakaa kama petroli ambayo inayovuta moto kwa mbali, ndizo nguo watakazovishwa, ishara ya kwamba wako karibu na moto kuliko pepo ya Mwenyezi Mungu, yauma ya udhu dhalim, hiyo ni siku atakayouma vidole thalim. Ayo yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Ni siku gani hiyo ndugu yangu Muislamu? Yauma idhin turabuna la takhfa minkum khafiya, siku tutakurubishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitakachokuwa kimefichika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna siri. Yauma tubila sarair, siku hiyo siri zote zinawekwa wazi. Yule alofanya dhambi fil lailati dhalma, katika usiku wa kiza, hakuna yoyote anayemuona isipokuwa yeye na anayefanya naye dhambi, siku hiyo inawekwa wazi. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, nafsi itatamani siku hiyo kuwe na amad kama mfano wa matla'i ya mashrik na maghrib. Yawma ya'uddu dhalim, siku atakayouma kidole dhalim. Ayu yawmin hadha, ni siku gani hiyo ndugu zangu wa Islam? Ni siku gani? Wal arda ba'da dhalika dahaha أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. أي يوم هذا؟ يوم يتذكر الإنسان ما سعى, siku atakumbuka binadamu yale aloyaendea mbio. Waburrizat aljahimu liman yara, na moto wa jahannam ukakurubishwa ukawekwa karibu mtu akalao anauona dhahir shahir. Fa amma man, ama yule ambaye kwamba alipiga sunna za mtume na njia ya mtume akaiweka mbali. Fa amma man tagha, akachupa mipaka akawa ni mwenye kuingia kwa kichwa katika kumaasi na kumbarizi Mwenyezi Mungu kwa madhambi.
وآثر الحياة الدنيا ما أكتشغو وحاي ودنيا كم بندو حايا نوتاك آخرها ناجنا آثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى كرم ياكن موت وجهنم أي يوم من هذا نسكو جاني يوندو جزانو إسلام يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم اجعلنا منهم يا رب أي يوم هذا نسكجانه يوم يعض الظالم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد أي يوم هذا نسيكو جاني سيكو تتيمي جهنم جيه جهنم umekwisha kujaa usiwalete tena huko watu hakuna nafasi fatakulu nayo jahannam ijibu iseme hal min mazid wako watakokuwa wanyongeza ya rab kama wapo walete na hii ni hiwarun baina jahannam wa baina khaliqi jahannam hal min mazid je wapo wengine anambiwa ndiyo wapo wanapelekwa ndugu yangu muislamu hii ni siku kubwa ni siku ambayo inahitajia istiidad kuliko siku yoyote nyingine ni siku ambayo binadamu anatakikana ajiandae na kila aina ya kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo yaumu tawilun ni siku ndefu wa hauluhu na kuna vitimbi na vituko vikubwa ya abadhar jadid safinata fa inna albahra amiq ya abadhar fanyia tajdidi jahazi lako bahari unayosafiria kina chake kirefu wa khaffif alhaml na mzigo utakaobeba ndani ya jahazi hilo uwe ni hafifu fa inna laqabataka ud kwa sababu kizingiti huwezi kuchupa pamoja na mizigo yako hiyo ndio utaporomoka kabisa akhlisi alamal na kazi unayoitenda ifanye iwe safi iwe nzuri fa inna an-naqida basir kwa sababu mkaguzi wa amali hiyo ni muoni wa ndani na nje la yufihi shay'un hakuna kitu kinaweza kumghibu kikawa kimepotea kwamba mtu Mwenyezi Mungu asikione siku hiyo yauma ya'uddu salim hiyo ni siku ya kuuma vidole ndugu zangu wa Islam ikhwani kama hiyo ndo siku ya kuuma vidole madha a'dadna li yawmi ya'uddu adh-dhalim madha a'dadna li hadha al-yawmi alladhi ya'uddu adh-dhalimu 'ala yadayhi sisi tumeandaa nini kwa ajili ya siku ya kuuma vidole siku ya kusaga meno siku ya hasira siku ya nadama siku ya majuto siku ya kilio lakini hakifai kitu madha a'dadta ya akhal muslim ewe ndugu yangu muislamu umeandaa nini ukiwa na harusi ya mwanao unaandaa miezi miwili mitatu kabla ukiwa na jambo lako lolote zuri unaliandalia kabla haijafika kwa nini hujiandai na yauma ya udhu dhalimu ala yadai mbona hakuna preparation zozote kwa ajili ya siku kubwa kama hiyo يوم يعض الظالم أي يوم هذا نسكجان هي وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد نسكو تكون وات وملوى لكن هاكون يولي ووت نكو سباب يا هالي سكو هي إمي وليوشك وفي تيمبي فياكي
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يوم يعض الظالم. أي يوم هذا؟ يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. هكون عمالي وزيتو وتسكويو تيونا مليح وتيسبي وكو عماليو na hakuna nyumba kwa kati huo isipokuwa nyumba mbili tu, imma ila aljannati wa imma ila an-nar, imma motoni au peponi, huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur li nafsika ayya ad-dara takhtaru al-maut babun wa kullu nasin dakhiluhu يا ليت شعري بعد الباب ما الدار الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. هما محلان لا للمرء غيرهما فانظر لنفسك أي الدار تختار الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. ما للعباد سوى الفردوس إن عملوا وإن هفوا هفوة فالرب غفار. هكونا نيوم بقول في نبوكوين دوا إسلام زيبو نيوم بمبيلي تو موتونا بيبو لا للمرء غيرهما بن آدم هانا نيوم بنينجين إسبو قواهيزو فانظر لنفسك شاقوا مينيوي أي الدار تختارو. Unachagua ipi kati ya nyumba mbili hizi? Unachagua janna au jahannam? Unachagua sa'ir au firdaus? Fanzur li nafsika ayya ad-dar taftaru. Anasema ma lil ibadi hawana wale waja wema siwa al-firdaus in amilu, isipokuwa pepo ya firdaus kama watafanya kazi. Wa in hafaw hafwatan farrabbu ghaffaru, na kama watateleza mtelezo mula wao watawasamehe wakiomba msamaha. Allahumma ja'alna minhum ya rab. Ayu yawmin hadha, ni siku gani hiyo ndugu yangu muislamu? Kwa nini huifanyii kazi binadamu uliopewa akili? Mwenyezi Mungu anasema ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. حقيقة موكريم بن آدم تكوافا أكيلي تكوافا وزوري نتكوافا ننعمة نتكوافا شكوة kukawa kuna transportation ya hali ya uchumi ya baharini na nchi kavu, na tukawafadhilisha tukawafanya wao ni bora kuliko kitu chochote kingine katika ulimwengu. Umepewa akili hiyo na ubora huo, uifikirie siku hiyo. Yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, ni siku ambayo nyoyo zitabadilika zizunguke kwa ajili ya kipigo na kisago cha siku hiyo, na macho haya yatakuwa ni yenye kwenda juu bila ya kufungika kwa sababu ya fadhaa ya siku kubwa kama hiyo. Hiyo yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Wenye akili wakaitumia. Innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawma. Wanaitumia kwa sababu wameijua siku hiyo, wanawaambia inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا أي يوم هذا نسك جانيو يوم يعض الظالم يوم يعض الظالم نسك يمت ألو جذلوه نفسياك أكمويك أمتوم فنبيني هذا سيما وإسلام بيتنا وكاتي akasema hakuna chochote hakuna waliokufa akarudi hakuna pepo hakuna moto tukifa ndio tumekufa upuzi mtupu ndio siku atakapouma vidole vyake umepewa akili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufananisha na mnyama kama utoitumia akili yako kuiogopa siku hiyo walaqad dharana li jahannam kathiran min aljin wal ins لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها tumewaandalia watu wengi miongoni mwa majini na watu moto wa jahannam watu hao wana nyoyo hawatambui na nyoyo zile wana macho hawaoni kwa macho yao wala masikio hawasikii kwa masikio yale ulaika kal an'ami bal hum adall watu hao ni sawa na wanyama bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama kwa sababu wapo wanyama ambao ukiwaangalia utadhani wana akili Allah subhanahu wa ta'ala anasema yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا لكم واذكروا اسم الله عليه هذا من اسم الله نمتاج ناني نمتاج أمبوا أنا سيما ونوليزا ومهلال شوانين ياهو وأنبيكم بمهلال شوا بليبك وبتام نبزوري وما علمتم من الجوارح na miongoni mwa wale ambao kwamba mumewafunza mumewafundisha yani mbwa wanaokwenda kusaka na bosi wao katika misako Mwenyezi Mungu anasema hawa allamtum mumewafundisha mkiwaambia kamata anakamata kiwaambia achia anaachia ukiwaambia kuja anakuja ukiwaambia nenda anakwenda binadamu kimwambia nenda anakuambia sendi ukimwambia njoo anakuambia siji ukimwambia kamata anasema si kamati sasa huyu na yule alofundishwa nani bora ndo Allah akasema ulaika kal an'am bal hum adall wamepotea zaidi kuliko wanyama kwa sababu wanyama wanashika amri wa min aljawarihi mukallibin tuallimunahunna mimma allamakum Allah munawafundisha wanyama hao mbwa yale alokufundisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi mimi nimetoa ruhusa kwa sababu ya mafundisho mliowapa na wakayakamata mbwa wenu fakulu mimma amsakna lakum kuleni kila watakachokukamatieni mbwa wenu hao mbwa kama kenda kachukua kitu kama paa au nini
umemtuma, unaambiwa piga na bismillah, akimkamata yule unakuja unachukua unakula moja kwa moja. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fakulu, kuleni mima amsakna lakum, yale yalokamatwa na mbwa wenu. Lakini wadhkuru ismallahi alaihi, tajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yake. Hawa ni mbwa ambao sisi tunawaita najasatul mughallaba, lakini wamekamata amri, wamepata sharafu hii kwamba wanaitwa muallam, mbwa walofunzwa wakafundishwa. Kwa hiyo sio kila wanyama Mwenyezi Mungu anasema bal hum adall, hao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Sayyiduna Sulaiman alipokuwa anatoka kwa ajili ya kwenda kuomba mvua, salatul istisqa, akifika njiani anasikia mdudu chungu anazungumza, fahushira li Sulaiman junuduhu min aljinni walinsi wattayri fahum yuzaun hatta idha atau ala wadi naml qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yashurun. Mdudu chungu akatoa notice na indhar, anawaambia familia yake na wenzi wake, ingieni ndani ya mashimo yenu, asije akakukanyageni Sulaimani na jeshi lake, hali nyinyi viumbe hafifu hakuoneni. Chungu kaweza kusimama akatoa hutuba akawaonya wenzake. Bina Adam hataki kuwaonya wenzake. Wenzake wakasikia wakaingia katika mashimo. Bina Adam tunaambiana hatusikilizani. Usizini ndo mwanzo anasema wewe mwenyewe unazini hapo. Usikuibe anasema itaishi vipi mtu bila kuiba. Usiseme uongo haiwezekani. Chungu wakasikilizana, udkhulu masakinakum, ingieni katika mashimo yenu, la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yashurun. Sulaimani kwa sababu ya hiba na sharaf, fatabassama dhahikan min qawliha qala rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alay, ya rabbi umenipa uwezo wa kusikia vijidudu hivi vinazungumza, ya rabbi niwezeshe kuishukuru neema yako ulioneemesha mimi wa ala walidayya na wazazi wangu wawili. Wadudu wanapeana notice na lecture wanasikilizana, binadamu hatusikilizani. Anatoka Sulaimani anakwenda kuomba mvua, anamkuta chungu yule yule kalala chali, mikono kaielekeza mbinguni, anasema ya rabbi ya ghithna lima tuhlikuna bima faala sufaha, ya rabbi tupe mvua, mbona unatuangamiza kwa madhambi ya bani Adam. Sulaimani anasikia, anawaambia wenzake na jeshi lake, irji'u faqad kafakum an-naml, rudini majumbani, dua mnaotaka kwenda kuomba ishaombwa na mdudu chungu. Wakirudi kwao, fa idha samau tatalabbad, mvua inanyesha kwa fadhila ya dua ya wadudu chungu. Si tunaomba mvua miaka nenda miaka rudi hainyeshi? Sie tunaambiwa tumuombe Mungu, hatutaki kumuomba. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, mola wenu katoa amri niombeni na mimi nitakupeni. Unashindwa mpaka kuinua mikono ukisema ya rab, wadudu wanasikiliza amri. Wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli ath-thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. Hapa Mungu anatoa amri kwa mdudu mwingine anaitwa nani? Nyuki. Atambie wewe nyuki wewe, nyumba zako iwe katika miti, nyumba zako iwe katika majabali, nyumba zako iwe katika mizinga wanaoiandaa watu. Na nyuki hakukubali isipokuwa afuate amri hii hii ya Mwenyezi Mungu, ima mtini, jabalini, katika mzinga. Anafuata amri ya nani? Ya yule alomwamrisha. Kisha kamwambia thumma kuli min kulli thamarat, kila kitu unachokiona kwamba kinafaa kula kula, kafuata amri ya yule alomwamrisha. Fasluki subula rabbiki dhululan, fuata amri ya mola wako, musakhara, kwa kufuata amri ya wale wanaokutega na kufanya wewe huwa ni biashara kwa wao, binadamu wanakutumia musakhara. Kama Mungu hataki nyuki hao wanaenea kila mahali, hatuishi sisi kwa salama.
wanaingia mpaka majumbani, wanafanya mambo yao wanayoyafanya, hatukai. Sasa hivi hapo wakiingia 15 tu jalsa yote inavunjika, lakini musahara wanakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena wape faida hao. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Wape asali tena tofauti mbali mbali, ni shifaa kwao, wanapoa kutokamana na asali ile. Inna batna akhi bihi waja', sahaba mmoja anamwambia Mtume, ya Rasulullah, tumbo la ndugu yangu linamuuma, lina maumivu. Mtume anamwambia isqihi asalan, mpe asali huyo atapoa tu. Kenda kamnesha kijiko cha asali, ndugu yake anamuuliza vipi hali yako, anasema imezidi. Karudi kwa Mtume kawambia, ya Rasulullah, la zala bihi waja', bado linamuuma tumbo lake. Akamwambia isqihi asalan thaniyan, kampe tena dozi ya pili ya asali. Ilikuwa dozi haijakamilika. Mtume akamwambia nenda kampe tena asali. Kampa asali, akamuuliza unajisikiaje, anasema sasa hivi ninaendesha kama gari bovu. Akarudi kwa Mtume akamwambia Rasulullah, la zala bihi waja', bado. Akamwambia isqihi asalan thalithan, mpe tena asali mara ya tatu. Sadaqa Allah, Mwenyezi Mungu kasema ukweli. Wakadhaba batnu akhika isqihi asali, na tumbo la ndugu yako ndo linasema uongo, mpe asali. Mungu asemi uongo, anasema ni shifaa linnas. Kwa nini asipoe huyo? Mpe asali. Kapewa asali, fashafahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa afueni, akapoa. Kumbe ile kuendesha na kuharisha ilikuwa ni kusafisha kile kilichokuwa ndani na kutolewa yale yalikuwa ni maumivu na maradhi, mwisho kapoa. Shifaa linnas. Nyuki yao, ndugu zangu Waislamu. Waqala ma li la ara alhudhud am kana min alghaibin. Kauliza Suleiman, yuko wapi Hudhud? Hudhud haonekani. Hudhud aliporudi akamwambia, ahattu bima lam tuhib bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله. Ndege huyu anafanya da'wa ya kumwokoa mtu kutoka katika ibada ya shirki ya kuliabudia jua. Anamwambia Suleiman, nimepata watu wanafanya ibada ya kuabudia jua, hawamuogopi Mwenyezi Mungu watu hawa. Kapewa barua, kaipeleka barua, ikawa ni Minister for Information kwa Sayyidina Suleiman. Akapeleka, akarudisha na majibu. Mwisho kamleta Sayyida Balkisi mpaka katika ardhi ya Falastini. Alipokuja kwa Suleiman, qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleimana lillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, nimeshakuwa Muislamu, kazi hii yote ya kumtoa kule imefanywa na ndege Hudhud. Sisi tunapewa akili na uwezo na maguvu, alafu bado hatuzitumii. Ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ayu yawmin hadha, ni siku gani hiyo ndugu yangu Muislamu? Ni siku gani ambayo Mwenyezi Mungu anatueleza hapa? Na je, tumejiandaa na siku hiyo? Ayu yawmin hadha wa nufikha fi sur, siku litakapopulizwa baragumu. Fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah, watakufa wote walokuwa mbinguni na ardhini isipokuwa atawapenda Mwenyezi Mungu. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanthurun, kisha litapulizwa baragumu la pili, utatahamaki umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mwenyezi Mungu akuite mbele yake. Wawudhia alkitabu, na kiwekwe kitabu daftari lako ulilochuma katika ulimwengu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona watu waovu siku hiyo wanashafak, wanatetemeka, wana wasiwasi kutokamana na yale yaliokuwa ndani ya vuko lile. Wayakuluna, na wanasema kwa nafsi zao, ya wailatana, ole wetu, baada ya kufungua kurasa mbili tatu tu walifunga wenyewe buku lile, wakisema mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini?
لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Hakuna dogo wala kubwa, yote yameorodheshwa. Wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada, yote watakayofanya watayapata yameorodheshwa na Mola wako, hamdhulumu mtu yoyote, awe mdogo mkubwa, maskini tajiri, mrefu mfupi, au mnene na mwembamba, wote watakuwa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yadhlimu rabbuka ahada. نقاش يندلي بال جدال نقاش كتاب كتولوي أمبيو مجوانغ اقرأ كتابك سوما منيو كتاب جاكو ماتو نمكوبا نكيلا فاسيليتي زوت نمكوبا كويو اقرأ كتابك سوما كتاب جاكو كنا سماجي كتاب جاكو هابو كوكي سوما كتاب نبالا يكوبيوه. Hebu njoni katika suratul Haqa tuone namna vinavyorusha vitabu na kupokelewa. Yawma idhin turaduna la takhfa minkum khafiya fa amma man utiya kitabahu bi yamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. كتابك شتوليو أما من أوتي كتابه بيمينه yule atakayekipokea kitabu hicho kwa mkono wa kulia, mkono wa kuume, fayaqul, atawaambia njoni, ha umqra'u kitabia, chukueni someni kitabu changu. Yatabaha bi kitabi wa yakadu yatiru farhan, anakurubia kuruka kwa furaha ya siku ile. Ha umqra'u kitabi, someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na yakini kwamba nitakuja kupokea ripoti yangu hii, nitapokea kitabu changu hiki. Mulaqin hisabia, yuko wapi mtu huyo wa Islam? Fahuwa fi ishati radhiya, atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Alaishu nafsuhu radhiya famabaluka biman yaishu fi dhalika alaish, maisha yenyewe yameridhiwa. Je, mwenye kuishi katika maisha yale, يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق, أتزنقكم تيولي نواتمشي واتمشي هاوك وصيف ونسيما إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا, وكيوهون وتذانيا واو نلولو يلثفشوا هاو نواتمشي متمشي كما لولو يم ونكتمكي واتكوا كما نين. Atakapopata kitabu chake kile kwa mkono wake wa kulia, atawaita wenzake, atawaambia iqra'u kitabi, someni kitabu changu. Nilikuwa na yakini kwamba nitapata kitabu hiki. Fahuwa fi ishati radhiya, atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa.
في جنة عالية katika pepo ya hali ya juu, khutufu hadania, matunda yake yamekurubishwa, la tukallifu ka qiyaman au quuda, hayakukalifishi matunda yale. Mahala ulipo ndipo yanapokusogelea, unakata tunda na unakula hamu yako unavotaka. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam al khaliya. Allahumma ij'alna minhum ya rab. Waislamu watakaopokea vitabu hivi ni wale walomcha mola wao hapa ulimwenguni, wakafuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule atakayepokea kitabu kwa mkono wa kushoto, fayaqul, atasema ya laitani lam uta kitabia, bora nisingekipokea kitabu hiki au nisingepewa kitabu hiki. Wala madri ma hisabia, wala nisingelijua hisabu yangu iko vipi. Ya laitaha kanatil qadhiya, bora kifo changu ingekuwa ndo mwisho wa maisha yangu, nisingefika mahala nilipofika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutoa vitabu kutakuwa na wengine ni wakaidi. Anasema Allah, siku watakaposimamishwa mbele ya Mola wao, fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, na wataapa mbele ya Mola wao kama wanavyoapa mbele yenu. Atasema mtu huyo katika kitabu chake kuna mambo ambayo hakuyafanya, atamwambia ya rabbi ma hadha innani ushiduka ala annani ma fa'altuhu, jambo hili mimi natoa ushahidi kwamba mimi sijui sikulifanya, mmezulumiwa mimi, nimekuwa hapa mimi sijazini siku ya Ramadhani, mbona iko hapa Ramadhani imezini. Ya rabbi nimezulumiwa mimi. Ataitwa munkar, ataitwa raqibun na'ati, wataletwa mbele ya mja yule, akatabtuma ma lam yafalhu abdi, malaika wangu yeye, je mumeandika yale ambayo kwamba mja wangu hakuyafanya? Anasema yeye hajazini mwezi wa Ramadhani. Juzi nilipita mahali hapa hapa Unguja, nilimsikia mmoja anasema, bwana twende zetu bwana Ramadhani hii. Anaambia mwenzake, nafikiri alikuwa amezunguka wametafuta hawakupata mtu. Sasa anamwambia mwenzake, bwana twende zetu Ramadhani. Yule mwenzake wallahi akamwambia, Ramadhani mchana tu bwana, Ramadhani mchana tu, maana yake usiku kama kawaida. Sasa siku hiyo atalikuta katika daftari lake, atahoji, huu mwezi ulikuwa tukiutukuza sisi, ni mwezi mtukufu huu, binadamu kasahau. Raqib na atil wanauliza, akatabtuma ma lam yafalu abdi, ye mumeandika kitu ambacho hakukiandika mja wangu? Wasema ya Rab, hakuna tunachokiandika isipokuwa anachokifanya mwenyewe. Naam, alichokifanya ndicho tulichokiorodhesha. Sasa anaambia na hao malaika wangu vipi? Wanasema uongo. Wasema ya Rabbi, hao wako pamoja nawe, wewe unalolitaka wewe atalisema lile unalolitaka wewe. Mwenyezi Mungu atasema, sasa shahidi wenu mnamtaka awe nani? Aambia nuridu shuhuda min indina, wawe mashahidi hao watokamane na sisi wenyewe. Aambia basi itma'innu, nyamazeni hapo hapo mlipo, al'ana nuhdhiru lakum ash-shuhuda min indikum, sasa tutakuleteni mashahidi kutokamana na nyie wenyewe. Atafurahi, labda ataletewa yule mkewe aliyokuwa akisema naye uongo kule ule mwingine, au ataletewa rafiki yake walikuwa pamoja naye alomwambia kwamba Ramadhani leo, yeye akamwambia Ramadhani mchana tu, akafikiri ndo atakuwa atamtetea siku hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Akamwambia, mdomo sio kazi yako kuzungumza sasa hivi, mikono tamka, mikono itasema, we unapinga nini mbele ya Mungu bwana? Si Laila yule tulimkamata sisi tukamwingiza ndani ya ile maktu, tukamwingiza tukampeleka usiku ule, mikono si ndio tulofanya kazi ya kumkamata? Sasa unapinga nini? Miguu ita, mikono haijamaliza, miguu inasema, si yetu tulikupeleka mpambo awani, ukatafuta tafuta ukakosa pale, ukenda mpaka Tembo Hotel kule ukatafuta ukakosa, ukaingia Forodhani pale, sisi ndio tulikupeleka pale, ukawahi pale, na sasa hivi unasema hukupata,
uoni haya wewe mbele ya Mungu, miguu haijamalizika qita'atun min lahmi, farji yake inazungumza na mimi, ukanipeleka sehemu ambayo si halali yangu. Wewe una haya wewe, kila kitu kitakapozungumza pale mja yule ataanza kujipiga. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Watakapofika wakati huo, Allah anasema shahidu alaihim, watashuhudiwa. Shahidu alaihim, vitu vitakavyotoa ushahidi juu yao, sam'uhum, ni masikio yao, wa absaruhum, na masikio yao, wa juluduhum, na ngozi zao. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, watatoa ushahidi masikio na macho na ngozi kwa yale walokuwa wakiyafanya. Waqalu lijuludihim, wataziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, mbona mnatutia ushahidi, mbona mnatoa ushahidi kwa tuangamizwe sisi mbele ya Mola wetu. Qalu, ngozi na macho na masikio zitasema, antaqana Allah, alotusemeza sisi ni Mwenyezi Mungu ametoa idhni hiyo. Alladhi antaqa kulla shay, Mwenyezi Mungu ambaye amesemeza kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndo alokuumbeni kwa mara ya kwanza. Wa ilayhi turja'un, na kwake yeye kinarudi kila kitu. Yeye ndo tupa ruksa ya kuzungumza, tumezungumza. وما كنتم تستطيعون ان يشهد عليكم سمعكم ولا ابصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم ان الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. مليذاني kwamba Mungu hayajui mnayoyafanya, mliذاني kwamba Mungu anaghafilika kama kiumbe alioghafilika na nyie. Basi leo mmeaona yote yako wazi, yote yako wazi. Mwenyezi Mungu anasema fa'yasbiru fan-naru mathwan lahum, fa'yasbiru fan-naru mathwan lahum, kama watasubiri watafanyaje chochote kitakachotokea. Sasa hapa moto ndo mashukizi yao. Wa'yastatibu fama hum min al-mu'tabin, wakileta kesi nyingine zote lawama na nini na nini, shaitani ndo alotughuri akatu. La, hapa hakuna tena kupewa idhni ya kutoa mtu kesi zake. Kitabu kinasema nini? Kusha nini? Sare anaru maswala lahum, waelekezeni motoni, huko ndo kwao. Watu wanaelekezwa kule. Wasiqa alladhina kafaru, na wakachungwa chungwa wakapelekwa wale walokufuru kumkufuru Mola wao, kapelekwa wapi? Ila jahannam zumara, hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaykum ayati rabbikum وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا قَالُوا بَلَى وَلَكِنْ حَقَّتْ كَلِمَةُ الْعَذَابِ عَلَى الْكَافِرِينَ. وَكِتُمْبَ تُمْبَ وَكِبَلَيْكُوا ذَلِكَ مِلَنْغُوا يَمَوْتُوا وَتَيْبَاتَ مِلَنْغُوا إِلَيْهِ إِنَا فُنْغُوا لِيوَا قَوَا جِلِيَاوْ نَيَكِ فُنْغُوا لِيوَا إِنَا فُنْغُوا قَوَا سَوْتِي أَمَّيُنِي رَعَبَ, sauti kali kama radi, kama vile katika seli mtu anapopelekwa kule. Kuna idhilali kila aina, na seli inakuwa imefungwa, haiachi wazi ovyo ovyo mpaka atakapoletwa mtu. Inafunguliwa alafu ndo anafungiwa ndani, inafungwa tena, inafungwa kwa sauti ya kuhamasisha, inafungwa kwa sauti kubwa. Na kule ndani utashangaa wanavyohesabiwa watu. Katika baadhi ya jela wanahesabiwa kwa rungu. Mtu kasimama hapa, anakuja afande anahesabu 1, 2, 3 kwa rungu ile. Tena ukisema ih, afande ameumia, afande anasema umenikosesha hesabu, tutaanza tena mwanzo. Anaanza mwanzo 1, 2, alhasil idhilali. Sasa hii ni picha tu iliyokuwemo katika ulimwengu, tunaoneshwa
kwamba yanaanza hapa madogo madogo, lakini kule mmeonyeshwa ile true picture ya mambo yenyewe yatakapokuwa kule, watakapofika futihat alaihim abwabuha wa futihat, itakuwa moto futihat umefunguliwa milango yake kwa ajili yao. Yani wakifika mlango umefungwa, anafungua kwa ajili yake yeye, na walinzi wa motoni wanauliza alam yatikum rusulun minkum, je hawakuja mitume kukuhofisheni? Yatluna alaikum ayati rabbikum, wakikusomeeni aya za mola wenu. Qalu bala, wanasema kweli wamekuja. Walakin haqqat kalimatu aladhabi ala alkafirin, Mwenyezi Mungu kishaandika mambo yamekuwa haya, leo tunaadhibika. Haya, ingieni motoni, wanakwenda motoni. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, na wale walomcha mola wao wakachungwa chungwa wakapelekwa peponi makundi makundi. Hatta idha jauha wa futihat abwabuha, wakifika watakuta milango ile haikufungwa, iko wazi kuanzia mwanzo, inawasubiri wao waingie tu. Waqala lahum khazanatuha, na walinzi wao watawaambia salamun alaikum, amani iwe juu yenu, tibitum, mumesafika, mmekuwa wazuri, fadkhuluha, ingieni, khalidin, milele milele kwa milele, piteni mwingie katika pepo yenu. Wataingia kule, na atakapoingia mja yule ndani ya pepo kuna milango yake minne, babun bainahu wa baina azwajihi min alhuri al'in, mlango wa kwanza anapitia wake zake wa huri al'in. Anakuja huyu, anakuja na mwingine na mwingine na mwingine. Huru laini ni wanawake wa peponi warembo. Sasa kuna mlango wa wake zake mahsusi wanapita, na mara nyingine anashtukia yule mja, anamkuta mwanamke mrembo kasimama mahali chini ya mti anamsubiri yeye, anamuuliza man anti, wewe ni nani? Mwanamke yule anajibu anasema ana mimman qala ta'ala wa ladaina mazide, mimi ndio wale aliozungumza Mwenyezi Mungu akasema na ziada inatoka kwetu, kwa hiyo mimi ni ziada yako. Anachukua na ziada ile anapeleka. Baadaye atakutana mwingine, atamuuliza man anti, wewe nani? Atamwambia ana mimman qala ta'ala fala tadri, haijui nafsi ma ukhfiyat lahu min qurrati ayun min qurrati ayn, haijui nafsi imefichiwa nini, ma ukhfiyat lahu, haijui kile ambacho kwamba imefichiwa, imewekewa akiba. Kwa hiyo imewekewa akiba, mimi ndio niliowekewa akiba wewe, kwa hiyo nichukue mimi halali yako. Kila anapopiga step anaona anachukua ghanima kwa ghanima. Babun bainahu wa baina zuwarihi, na uko mlango mwingine baina yake na wale watakaomzuru katika pepo. Wanakwenda wanasema twende tukamzuru fulani. Mwenyezi Mungu atujalie tuzuriane peponi ya Rabb. Atasema twende kwa fulani tukamzuru, watafika mpaka kwake, wataulizana. Yule bwana mmoja atasema mie nilikuwa na rafiki yangu lakini sijamuona katika pepo. Wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, watakabiliana baadhi yao kwa baadhi nyingine, wataulizana. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin, mwingine anasema mie nilikuwa na rafiki yaqulu, alikuwa akisema innaka la min almusaddiqin, kwamba wewe unaamini aidha mitna wa kunna turaban, kwamba sisi tutakapokufa tukawa mchanga tukioza, kwamba tutarudishwa tena katika hali nyingine, tutafufuliwa. Sasa rafiki huyo alikuwa akiniambia maneno haya, sijamuona, sijui yuko wapi. Qala, Mwenyezi Mungu atawaambia hal antum mutaliun, kuna mlango wengine watatu, babun bainahu wa baina ahli nnar, mlango huo anaofungua anatizama watu wa motoni, anaona picture live vile inavyoendelea kule. Ataambiwa na Mwenyezi Mungu, hebu chungulia upande ule kama unamtaka rafiki yako yule. Fatala'a faraahu fi sawa'il jahim, atafungua atamwona katikati ya moto wa jahim. Qala, atasema tallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, in kitta laturdin, umekaribia kunipoteza duniani. Walaula ni'matu rabbi, na lau si neema ya mola wangu, la kuntu min almuhdarin, ningekuwa mmoja katika watu waliohudhuriwa katika moto huu wa jahannam. Waislamu, yauma ya utu zalim, hii ni siku ambayo mtu atauma vidole alokuwa ni zalim wa maisha yake. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo?
واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله يغوبني سيكو ambayo mtarudishwa kwa Mola wenu Azza wa Jal kama mlipotoka huko mtarudi huko thumma tuwaffa kullu nafsin kisha italipwa kila nafsi ya binadamu kile ilichokichuma ilichokifanya italipwa siku hiyo yauma ya udhdhalimu baina yadai ndugu zangu wa Islam leo ilikuwa ninakutoeeni kidogo kutoka katika sira ya sayyidina Muhammad tulikuwa tunataka kuzilea nyoyo zetu tuzilee nyoyo kwa ajili ya siku yauma ya udhdhalim nilikuwa nataka kukubadilishieni chakula msije mkasema lan nasbira ala taamin wahid kwa ajili hiyo ndugu zangu wa Islam tuonane tena kesho kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu na mimi nataka kumwambia Ustaz Sheikh Said leo tusiweke masala kwa sababu wakati umepita zaidi ya ule uliokuwa wa kawaida na kesho inshallah masala yataendelea kama kawaida kwa watoto wetu na darasa yetu tutaimaliza kesho katika sira ya sayyidina Abu Bakr as-Siddiq Mwenyezi Mungu akitupa uwezo na uhai inakwisha kesho sira ya sayyidina Abu Bakr darasa inaendelea wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa kullu amin وأنتم بخير